Yesu sikia. Tufanye kitendo kizuri. Amen. Kitendo kizuri. Amen. Kama mjui, hey, wacha ni wapashe hii manze. Muna cheki vile pastor, yani evangelist Ezekiel. Bila amefanya traffic jam, Vika Road, by racing the death manze, amefufua wafu. Angalia watu wote man, hawa watu wote, wametoka huko kopa. Nani wengi wamejakira mahali. Wamejakira mahali, cheki guys. Uni pastor Ezekiel amefanya hii maneno. Na sasa ni wale watu wadogo wenye walikuwa kwa ile uwanja kubwa sana yenye Ruto ya Pishiago. Unaona watu hata Ruto hakuona wafuasi wengi kama hao. Angalia. Hii ni Vika Road inakaa hivi pastor Ezekiel. Reverend Ezekiel cheki vile amefanya wonders manze. Kweli Mungu ni wami. Angalia watu. Angalia watu man. Wacha nikuonyesha watu. Millions and millions of people manze. Check your watu wote man. Hii Vika Road inakaa hivyo. Angalia hii side. Wacha ni zoom ndio muone vile kuko na jam. Hawa wote ni watu hawa. Yaani hata Ruto wako amejazaga watu.
Aku amejazaga watu Kasarani kama vile Pastor Ezekiel amejaza. Cheki. Watu wanakaa siafu mpaka wameshindwa kubebwa na magari. Ona. Wa. Angalia. Ona miujiza. Miujiza ujaiona. Ona watu huko. Guys, naambia Mungu ni mnoma. Ona watu wote. Wa. Hawa wote ni Pastor Ezekiel manzi walikuwa. Na hawa sasa ni wale sosa hawa. Hawa ni sosa hawa. Hawa ni sosa. Kaya huko kwa uwanja ndio kumejaa watu. Wow.